going to introduce you to a church. Ninaenda kuwatambulisha kwa kanisa. That you see around here. Ambalo mnaliona hapa. And that vision the Lord has shown me quite a few times. Na maono hayo about three times. Maono hayo Bwana amenionyesha mara kadhaa yapata mara tatu. Of this harlot. Kuhusiana na huyu kahaba. Sitting on the beast. Ambaye ameketi juu ya mnyama. We are going to look at that. Tunaenda kuangazia hiyo. We are going to fit it in this conversation. Tunaenda kuingiza katika mazungumzo hayo. And amazingly. Na ya kushangaza kabisa. As I'm going to open for you here in that dispensation. Jinsi ambavyo ninaenda kuwafungulia hapa katika majira hayo. The posted church. Kanisa lililoanguka. Will also attack that holy ministry. Pia litashambulia huduma hiyo takatifu. Ai. So who slaughters this saint? Hivyo basi je, ni nani anayewachinja hawa watakatifu? You are going to be very surprised. Utashtuka kabisa. So let's go first things first. Hivyo basi wacha tuende mambo ya kwanza kwanza. How does apostasy come to the house of the Lord? Je, ni vipi mwanguko wa imani unaingia katika nyumba ya Bwana? Look at this now. Tazama hii sasa. When there is immense pressure. Wakati ambapo kuna msukumo mkuu kabisa. From the devil. Kutoka kwa shetani. That is what he does. Hicho ndicho anachofanya. He puts enormous pressure on the church of Christ in order to kill the agenda of Christ. Anaweka msukumo mkuu kabisa juu ya kanisa la Kristo ili kwamba kuua agenda ya Mungu. And when he does that. Na wakati anapofanya hivyo. Look at what happens. Tazama kinachotendeka. The pressure bears on the church. Ule msukumo unakuwa mzito kwa kanisa. The pressure bears on the believers. Ule msukumo unakuwa mzito kabisa kwa waumini. And when the pressure overbears on them. Na wakati ule msukumo unakuwa mzito sana kwa wao. They begin to become porous. Kihapo basi wanaanza kuwa watu waliolegea. They begin to tread ground. Wanaanza sasa kufanya mikataba. Ah, okay, now that I can let go. I can do with that now. Ah, hiyo I don't have to be too tough on you. Ah, hapana. That's why the pastors, the apostate pastors. Hao ni kama wachungaji ambao wameanguka. Mike on his one, don't sleep. So that's why the apostate pastors. Hao ndio sababu wachungaji walioanguka. They are porous. There are things they can do with. They can tolerate. Wao ni walegevu, wamelegea. Kuna vitu ambavyo wanaweza tu kubaliana na wao. It is the devil that causes that. Ni shetani anayesababisha hiyo. And that apostate church, you see it globally, it is plenteous. It is in plenty. It is the majority. It's all everywhere. Na hilo kanisa. Na hilo kanisa ambalo limeanguka unaliona liko kote kote ulimwenguni kote kote. Because they face an enormous pressure. Kwa sababu wanakumbana na msukumo ulio mkuu kabisa. From the devil. Kutoka kwa shetani. For example, modernism. Kwa mfano usasa. And then the women will say, we are dressing, these are the fashions, these are the clothes in the shop. Kwa hivyo wanawake watasema tunavalia, huu ndio mtindo, hizi ndio mavazi ambazo ziko kwenye duka. Ah, we are a modern generation. Ah, sisi ni kizazi cha kisasa. Ah, this is 2020. Ah, huu ni mwaka 2020. And then you find little things like some lies. Lies will be accepted in. Na unapata kwamba vitu vidogo vidogo kama uongo, uongo utakubaliwa. A lie is not small. Uongo sio kidogo. Ananias na Safira lied and died. Anania na Safira walidanganya wakafa. In the New Testament church. Katika kanisa la agano jipya. During the dispensation of the grace. Katika majira ya neema. But you find today. Lakini unapata leo hii. The devil has lied to the church. Ya kwamba shetani amelidanganya kanisa. And the church. Na kanisa. Is able to say some, they call it white lies. Some lies they call it white lies. Wanaita uongo ambao ni mweupe. Ai. And yet it is sin. Na ilhali ni dhambi. And so that is the kind of pressure from the world. Hivyo basi hiyo ndio aina ya msukumo kutoka kwa ulimwengu. And the dressings that are compromised. Na mavazi ambayo ni ya kukubaliana tu. That promote immorality in the house of the Lord. Ambayo inaendeleza usherati katika nyumba ya Bwana. The pressure the devil puts on the church is what generates apostasy. Ule msukumo ambao shetani anaweka juu ya kanisa ndio ambao unaendeleza mwanguko wa imani. And he is fighting Jesus. Naye anampiga vita Yesu. He wants the agenda of Jesus to fail. Anataka agenda ya Yesu ianguke. And so now. Na hivyo basi sasa. Once there is going to be a church that has compromised on dressing, on life, they just live like the world and they're just born again in the modern way. Punde tu wakati. So called. Punde tu wakati ambapo kutakuwa na kanisa ambalo limejiendeleza na kukubaliana sana katika mavazi. The apostate church. Kanisa lililoanguka.
that has kanisa lililoanguka ambalo limekubaliana katika mavazi yao katika mtindo wao wa maisha. They have agreed with the world. Wamekubaliana na ulimwengu. They are now dressing like the world. Sasa wanavalia kama ulimwengu. Immorality is rife. Usherati umeenea kabisa. Lies. Uongo. Once there is an apostate church. Punde tu kuna lile kanisa la mwanguko. That church is the vision the Lord showed me. Kanisa hilo ndilo maono ambayo Bwana alinionyesha. She's the woman on the beast. Huyo ndiye mwanamke juu ya mnyama. She's called Babylon the Great in the Bible. Anaitwa yule aliyemkuu wa Babiloni katika Biblia. She's the harlot. Yeye ndiye kahaba. Promiscuous. Yeye aliyemkahaba. Anapiga umalaya. Anapiga umalaya. The promiscuous church. Kanisa linalopiga umalaya. And so, na hivyo basi, that church kanisa hilo essentially agrees with the Antichrist. Kimsingi linakubaliana na mpinga Kristo. And the false prophet. Na yule nabii wa uongo. That church on the beast. Lile kanisa juu ya mnyama. Will be preaching this sugar Jesus. Watakuwa wanamhubiri huyu Yesu mtamu wa sukari. Oh, like an elder brother. Oh, kama ndugu yao mkubwa. No, he does not look at your dress. Ah, haangali mavazi yenu. He don't look at your behavior, what, because the grace is sufficient. Haangali mienendo yako kwa sababu neema inatosha. Even if you fall into sin, the grace is so much. Jesus loves you. Hata kama utaanguka katika dhambi, neema inatosha ni nyingi kabisa. Don't be hard on yourself. Wewe usikuwe mgumu kwa wewe mwenyewe. The other church. Lile kanisa lingine. Will be preaching a sweet gospel. Litakuwa linahubiri injili tamu. And they are not aware. Na hawajui. They don't want to believe. Hawataki kuamini. That God can judge. Ya kwamba Mungu anaweza kuhukumu. No. Hapana. Because they are together with the enemy. Kwa sababu wako pamoja na adui. Because the other church on the beast is lying to them. They are saying, oh, this is global climate change. This... Kwa please, sababu... please, I don't want to laugh on camera. Kwa sababu lile kanisa lingine lililo... This is global climate change. I tell you. Kwa sababu lile kanisa lingine lililo juu ya mnyama linawadanganya na kusema ya kwamba haya ni badiliko ya hali ya anga ya ulimwengu wote mzima. Don't worry, prepare for me some good money. Msijali mniandalie pesa fulani mzuri kabisa. They will say prepare for me some $10,000. Watale wasema ya kwamba mniandalie dola 10,000. I need to go up the mountain. Ninahitaji kwenda juu ya mlima. To bind it. Kuikemea. What a generation. Hallelujah. Hallelujah. Deception. Uongo. Those preaching the truth will be slaughtered. Wale wanaohubiri ukweli watachinjwa. Those preaching the lie will be facilitated. Wale ambao wanaohubiri uongo watasaidiwa. Daniel 7:21. Danieli sura 7 mstari wa 21. He says the following. Anasema yafuatayo. As I watched. Nilipotazama. This horn was waging war. Pembe hii ilikuwa inapigana vita. Against the holy people. Dhidi ya watu watakatifu. And defeating them. Na kuwashinda. Do you realize that the biggest enemy the Antichrist is coming to fight are the holy people? Je, umegundua ya kwamba adui mkuu kabisa ambaye mpinga Kristo anakuja kumpiga vita ni wale watu watakatifu. The holy people of God. Watu watakatifu wa Mungu. He's not talking about the apostate church. Hazungumzi kuhusiana na kanisa lililoanguka. That church is sitting on top of the beast. Kanisa hilo limeketi juu ya mnyama. But I'm talking about the church that is dressed holy. Lakini nazungumzia kuhusu kanisa ambalo limevalia takatifu. If the ladies are there long skirts. Iwapo kina dada wako pale sketi mrefu. The young men are the fear of God well positioned, well dressed. Una wale vijana wanaume wako pale na hofu ya Mungu wamevalia sawia sawa. They are restrained from anything sin. Wamezuiliwa kutokana na dhambi. They are sensitive to sin. Wao wamekuwa makinifu sana na dhambi. And that's the church. Na hilo ndilo kanisa. He comes to attack. Analokuja kulishambulia. To slaughter. Kuchinja. So do you still want to wait for the reign of this guy? Je,
bado mnataka kungoja utawala wa mtu huyu? And the Lord has made me even meet the false prophet. Na Bwana amenisababisha kukutana na yule nabii wa uongo. He is a military man. Yeye ni mtu wa kijeshi. And he is light skinned. I don't want to give details. Na ana rangi nyeupe, sitaki kupeana vipengee vyake. I can almost tell where he's coming from. Ninaweza kusema mahali ambapo anatokea. The type of people. Aina ya watu. The part of the world is coming from. Sehemu ya ulimwengu ambako anatoka. Based on his skin complexion. Kuzingatia jinsi ambavyo ngozi yake ilivyo. And so he says here. Hivyo basi anasema hapa. That the Antichrist, that dispensation. Ya kwamba mpinga Kristo, majira hayo. Comes to wage war. Anakuja kupigana vita. Against the church, the holy church. Dhidi ya kanisa, kanisa takatifu. And he says here in the book of Daniel chapter 11. Na anasema hapa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11. Still in this preamble. Tukiwa bado katika utangulizi huu. Verses 31, 36. Mstari wa 31 hadi 36. Daniel 11. Danieli sura ya 11. He says the following. Anasema yafuatayo. His armed forces will rise up. Majeshi yake yenye silaha yatainuka. You see that? He will be armed with military. Mnaona hayo, atakuwa na silaha, atakuwa kijeshi. He will be a military person. Atakuwa mtu wa kijeshi. He will command military, but he wears a military hat. Ataamrisha jeshi, lakini anavalia ile. His armed forces will rise up. Majeshi yake yenye silaha yatainuka. To desecrate the temple fortress. Ili kunajisi ngome ya hekalu. And will abolish the daily sacrifice. Na kuondolea mbali sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Then they will set up the abomination that causes desolation. Ndipo watakaposimamisha chukizo la uharibifu lisababishalo ukiwa. With flattery he will corrupt those who have violated the covenant. Do you understand the church I'm talking about? Kwa udanganyifu atapotesha wale walionajisi agano. Je, mnazungumza kuhusu, mnaelewa kanisa ambalo nazungumzia kuhusu? I said there will be two churches. Nilisema ya kwamba kutakuwepo na makanisa mawili. One church has made alliance with the beast. Kanisa moja limefanya mapatano na mnyama. And the Lord has shown me several. It's amazing, really, really. Na Bwana amenionyesha mara nyingi kabisa. About three times. Ni yapata mara tatu. The last time he showed me this lady on the beast. Mara ya mwisho aliponionyesha huyu mwanamke juu ya mnyama. With a very short miniskirt. Akiwa na minisketi fupi kabisa. The beast came and even, let me tell you, oh, this is very powerful. Let me share with you people this now. Wacha nishiriki na enyi watu hii sasa. What happens is this. Kile kinachotendeka ni hiki. The beast in that vision is very powerful. The beast actually lays down like this for her to descend, and then he lays down for her to climb, and he gets up and walks. Yule mnyama, he walks with her, carrying her. The beast facilitates her to climb on. Yule mnyama katika hayo maono, analala chini kwa mwanamke huyu kumpanda juu, na kisha analala chini kwa mwanamke huyu kushuka. Anamsaidia huyu mwanamke ili kwenda. And then he lies down so that she may climb on him, and then he gets up and he walks with her. She's on the beast. Na kisha analala chini, na kisha huyu mwanamke anapanda juu ya huyu mnyama, na anaenda sasa huyu mnyama huyu anaenda na mwanamke huyu yuko juu yake. And that's why the Lord keeps showing me. She's wearing scarlet, the reddish like cloth, scarlet. Na amevalia mavazi mekundu. I thought it was red until I read it. I went to the Bible and then I found it's scarlet. It's reddish. It's a red called scarlet. Scarlet. Ni nyekundu. And you see the Lord is introducing them to these two prophets. Na unaona Bwana anawatambulisha kwa hao manabii wawili. And introducing these prophets to them. Na kuwatambulisha hao manabii wawili kwa wao. Meaning there is going to be a clash. Kumaanisha kwamba kunaenda kuwepo na vita. But this is amazing. Lakini yashangaza. That the Lord is introducing them to me. I'm beginning to see who they are. Ya kwamba Bwana, the actors in that dispensation. Ya kwamba Bwana anawatambulisha kwangu. Ninaanza kuwaona wale wapiganaji katika majira hayo. But I'm saying one thing. Lakini nasema jambo moja. Stay away from that time. Ondokeni kwa wakati huo. Because you see the Antichrist has been given power. Kwa sababu muona ya kwamba mpinga Kristo amepewa nguvu. To conquer the holy. Kushinda watu watakatifu. And you see now there is another church. If you read Daniel 11, Daniel 11 tells you that there is another church sitting on the beast. Na unaona ya kwamba has made alliance with the beast. They have broken the covenant of Jesus. Na unaona ya kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 11 inakuambia ya kwamba kunalo kanisa lingine ambalo limefanya agano la uovu, agano na mnyama. Wamekata, wamefanya, wamegonga ile, wamekata ile patano na
umevunja mpatano. Kwa nini unasumbuka na hiyo? Kwa nini unamenyana nayo? Ni rahisi sana si tuache uongo jameni. Ni rahisi sana wamevunja agano, wamekosa kuwa na uaminifu kwa agano la Bwana, si ndio? Wamevunja agano la Bwana. Yes. They have broken the covenant with Jesus. Wamevunja agano na Yesu. And yet they have formed an alliance with the beast. That's why I see her sitting on the beast. It was amazing. I see so much. I see her sitting on the beast. Ninamuona ameketi juu ya mnyama. At one point I also see her going high places, rich people. There is this presidential suite. What she enters there. They are drinking also, whatever. So the Lord is using that to speak to me that they have an alliance. She is apostate because she has sold in. She has bought into their schemes. She's living a worldly life. But you can see that the deception and the apostasy you have in the church today is only a precursor of that church in the other dispensation. Lakini unaweza kuona ya kwamba ule mwanguko wa imani ambao mko nao katika makanisa leo hii ni utangulizi tu nikiashiria katika majira hayo. It's not any different. It's the same church. Sio tofauti kabisa ni kanisa hilo. She misses the rapture. Anakosa unyakuzi. Because without holiness nobody will see the Lord. Kwa sababu bila utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. And so in the other dispensations she pursues her own Christianity again. Hivyo basi katika hayo majira pia anaendeleza ukristo wake mwenyewe pia. But this time with a beast and steps out, breaks the covenant from Jesus, now she's with the false prophet. Lakini sasa kwa wakati huu anavunja ile agano na Yesu na yuko pamoja na yule nabii wa uongo. Before I move on, can I just explain something to you? Kabla niendele mbele, jeni naweza kuelezea jambo kwa ajili yenu. Listen to this now. Sikilizeni hii sasa. This apostasy you have now, mwanguko huu ambao tuko nao sasa hivi, at this hour, kwa wakati huu, is a precursor. Ni utangulizi. It is a pointer. Ni kiashiria. If you like deception and lies that you see in the church, the false prophets, the false apostles you see all over Kenya here, in this city of Nairobi and everywhere, in the USA, wherever, the false one, the false apostles, false prophets, you ask them, show me your cripples, where are your cripples who have walked? Show me your revival. How come you did not see the coronavirus coming? You know, I mean, the kind of thing you see going on now, the falsehood in the church. Unapoona uongo na udanganyifu ambao unaona sasa hivi ukiendelea kanisani sasa hivi, uovu na dhambi ambayo inaendelea kanisani sasa hivi. And sometimes you ask them, you tell them it's the anointing that makes the difference. Wakati mwingine unawaambia kwamba ni upako unaoleta tofauti. Yes, if God has sent you, iwapo Bwana amekutuma, then there is no way you can you can put up with that level of immorality in your churches. Hakuna vile utajiambatanisha na kiwango hicho cha usherati kanisani mwenu. In the falsehood, claiming God has spoken when he has not spoken. Katika uongo, ukidai kwamba Mungu amezungumza, ukijua vyema kabisa hajazungumza. And you know, for me, it tells me everything. All of them, how they are speaking the lies, I get to hear. Na unajua kwa mimi, I hear everything. Ananiambia kila kitu, jinsi ambavyo wanazungumza uongo, ninapata kusikia kila kitu. So if you like deception now, hivyo basi, wapu unapenda uongo sasa hivi, in the great tribulation, it can only get worse. Katika dhiki kuu, itaenda katika kiwango cha juu zaidi. So if you were to ask me to define for you apostasy, hapo utaniuliza nikaweza kukuelezea mwanguko wa imani, I would say those are clandestine atheists inside the church, seated in the church. Ni kusema ya kwamba hao ni watu kafiri ambao wamekaa ndani ya kanisa. Wameketi. Okay. Those are clandestine atheists seated inside the church. Hao ni watu makafiri ambao wameketi ndani ya kanisa. And he says here, na anasema hapa, with flattery, verse 32, with flattery he will corrupt those who have violated the covenant. Nasema mstari wa 32, kwa udanganyifu atapotosha wale walionajisi agano. But the people who know their God will firmly resist him. Lakini watu wanaomjua Mungu wao watampinga kwa udhabiti. Look at that now. Angalia hiyo sasa. Verse 2, John chapter 16 verse 2. Yohana sura 16 mstari wa pili. You will put, again, they will put you out of the synagogue. In fact, a time is coming when anyone who kills you will think they are offering a service to God. Watawatenga na masinagogi, nam, saa yaja, ambayo mtu yeyote atakaye waua atadhani ya kuwa anafanya hivyo, anatadhani ya kuwa kwa kufanya hivyo anamtumikia Mungu.
What is he saying there? Je, anasema nini hapo? So he's now using the synagogue to also say that while the holy Christians will be persecuted, also there will be anti-Semitism. He will be against Israel, against the Jewish people. Anatumia masinagogi kusema ya kwamba wakati ambapo wale watakatifu, watu watakatifu watakapokuwa wanachinjwa, pia atakuwa anapigana vita dhidi ya Israeli. That the enemy attacks the church to dilute the gospel. Ya kwamba adui anashambulia kanisa ili kwamba kuiharibu injili. And so what these souls suffered. Hivyo basi kile ambacho nafsi hizi ziliteseka. In the great tribulation. Katika dhiki kuu. In other words, we'll suffer because this is a prophecy. Kwa maneno mengine watateseka kwa sababu huu ni unabii. Number one. Jambo la kwanza. Persecution. Mateso. Number two. Jambo la pili. Infiltration. Kupenyeza. Because you remember the lady that is on the beast. Kwa sababu kumbuka yule kahaba ambaye yuko juu ya mnyama. That one is now the one the devil infiltrated the gospel. Huyo sasa ni shetani ambaye alipenyeza na kuingia katika injili. But the ones that refuse are persecuted, they are slaughtered. Lakini wale ambao wanakataa wanateswa na kukatwa. And so you can imagine what they will go through in the great tribulation. Hivyo basi unaweza kuwazia kile ambacho wanapitia katika dhiki kuu. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. The book of 1 Timothy chapter 4. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. 1 Timothy 4 verse 1. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. The Spirit clearly says. Roho asema waziwazi. That in the latter times, in the end times. Kwamba katika siku za mwisho. Some will abandon the faith. Baadhi ya watu wataiacha imani. And follow deceiving spirits. Na kufuata roho zidanganyazo. Things taught by demons. Na mafundisho yafundishwayo na shetani. Such things come from hypocritical liars. Mafundisho kama hayo huja kwa kupitia kwa waongo. Whose conscience have been seared. Ambao ni wanafiki na hali dhamiri zao zikiungua. As in with a hot iron. Kwa kuchomwa moto. Because why don't you ask? Kwa sababu je, kwa nini usiulize? If somebody says that you need to go sell your land. Iwapo mtu atasema ya kwamba unahitaji kuuza shamba yako. And bring him the money so he can raise your child who is a cripple. Na kukisha umletee pesa ili kwamba muinue mtoto wako ambaye ni kiwete. Why don't you just ask? Ni kwa nini usiulize tu? Didn't Jesus pay the whole price? Che, si Yesu alilipa gharama yote mzima? And where is it in the Bible? Na je, iko wapi katika Biblia? That he had to sell to a cripple to pay and the cripple is raised to buy a bottle of oil to take home what? And those are lies, you see, because those cripples don't get up. They never get up. Ya kwamba ilibidi auze kitu fulani ili kwamba akanunue mafuta kwenye chupa ili kwamba akamwagie mtoto na akapone na kiwete akapone. Je, ni kwa nini inatendeka kwa sababu hiyo ni uongo? Sometimes you are astounded. Wakati mwingine unashtuka. By the church of this generation. Na kanisa la kizazi hiki. Why not ask? Ni kwa nini usiulize? You are talking to us about this and that and this and that. But who will lead us to the glorious kingdom of God? Why not ask him which is most important? Which is the higher calling? Which is the nobler cause? Unatuambia kuhusiana na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini je, ni nani atakaye tuongoza kwa Yesu? Je, kwa ufalme wa mbinguni. Ni nani atakaye tuongoza kwa ufalme wa mbinguni? Je, ni mwito upi ulio wa kiwango cha juu kabisa? So sometimes I look at this generation. Hivyo wakati mwingine ninaangalia katika kizazi hiki. And I realize they look like they are ready for deception. They are ready to be deceived. Na ninaona ya kwamba wako tayari kabisa kwa ajili ya kudanganywa. Sometimes I look at this generation and I'm astounded. Wakati mwingine ninaangalia kizazi hiki ninashtuka. And so he says. Hivyo anasema. Matthew chapter 13. Mathayo sura ya 13. Matthew 13, blessed people. Mathayo 13, watu wabarikiwa. How the enemy tries to infiltrate. Remember I gave you the major ways he does. He infiltrates like this woman or the beast. Jinsi ambavyo shetani anajaribu kuingia kati. Kumbuka jinsi ambavyo niliwambia kwamba kama huyu mwanamke. Anaingia kwa injili yake. He enters her gospel and defiles it. Anaingia kwa injili yake na kisha kumnajisi. And then those who don't agree,
their souls are under the altar. Kisha wale ambao hawakubaliani nafsi zao ziko juu ya madhabahu. Infiltration for apostasy and persecution. That's all, only two. Anaingia kwa ajili ya mwanguko wa imani na mateso. The book of Matthew now. Kitabu cha Mathayo sasa. Matthew 13, blessed people. Mathayo sura ya 13, watu wabarikiwa. This wonderful Monday evening service. Katika ibada hii ya kupendeza ya Jumatatu jioni. And all people tuned in, is a very mighty day. Professor Njagi, Professor Mbula, Professor Mronji, Professor Roy. I mean, people tuned in, the widows, the orphans, ICM is fully tuned in. Hallelujah. Na watu wanasikiliza. So now, Matthew 13. Hivyo basi Mathayo 13. I'm reading 38-39. Ninasoma 38-39. This is what he says. Hivi ndivyo anavyosema. The field is the world. Shamba ni ulimwengu. And the good seed stands for the people of the kingdom. Na mbegu nzuri ni wana wa ufalme. The weeds are the people of the evil one. Magugu ni wana wa yule mwovu. And the enemy who sows them is the devil. Yule adui aliyepanda magugu ni ibilisi. The harvest is the end of the age. Mavuno ni mwisho wa dunia. But that's amazing. Lakini hiyo yashangaza. So when I said infiltration, hivyo basi wakati niliposema ya kwamba anajipenyeza, he infiltrates his people inside. Anajipenyeza na waingiza watu wake ndani. So they sit with you in the church. Hivyo wanaketi pamoja nanyi kanisani. But they are not of the Lord. Lakini wao sio wa Bwana. And then they cause the apostasy over there. Kisha wanasababisha mwanguko wa imani huko. The adulteration. Ule unajisi. I'm only looking at the circumstances under which these souls under the altar operated. Ninaangazia tu zile hali ambazo hizi nafsi zilizo chini ya madhabahu walijiendeleza chini yazo. The persecution and the suffering they went through. Mateso na kule kuteswa ambako walipitia. Why their choice became you slaughter me or you let me continue preaching the truth? Kwa nini uchaguzi wao ulikuwa unichinje ama uniache niendelee kuhubiri injili? The church was adulterated. Kanisa lilifisadika. And in such a mighty way because you have the agents of the enemy inside. Na ni wakati mkuu kabisa kwa sababu unaona ya kwamba kuna wale adui maajenti wa ulimwengu mle ndani. Wa shetani tafadhali. Maadui wa shetani mle ndani. Ai. Si adui wa shetani ni Kristo. Maadui wa Bwana. Yashangaza kabisa ya kwamba mnao maadui wa Bwana mle ndani. Thank you so much. 1 Corinthians, you are doing very well in your translation, my daughter. 1 Corinthians, 2 Corinthians chapter 11, blessed people. I don't want to go into Swahili so much because the whole world is here. 2 Corinthians. Wa Korintho wa pili. Chapter 11. Sura ya 11. Once you're there, verse 5. Punde tu umefika pale mstari wa 5. Again, 2 Corinthians. Wa Korintho wa pili. Once you're there. Punde tu umefika pale. Verse 15. Mstari wa 15. Not 5:15. Mstari wa 15. Hallelujah. Hallelujah. I'm reading now. Ninasoma sasa. He says. Anasema. From verse 14. Kuanzia mstari wa 14. And no wonder, for Satan himself masquerades as an angel of light. Wala hisi ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru. It is not surprising then. Kwa hiyo basi si ajabu. For his servants also to masquerade as servants of righteousness. Kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili kuonekana kama watumishi wa haki. And their end will be what their actions deserve. Meaning there's a place reserved for them in the lake of fire. Mwisho wao utakuwa sawa na matendo yao wanavyostahili. But you see, Jesus, even at the cross, he said, Father, forgive them, for they know not what they are doing. Lakini unaona Yesu hata msalabani alisema kwamba Baba wasamehe kwa maana hawajui wafanyalo. Meaning until now, as I speak, even the door of repentance is still open. Even during the great tribulation, the door will still be open for them to repent. Kumaanisha kwamba hadi sasa hivi ninapozungumza lango hilo la toba bado limefunguliwa. Hata katika dhiki kuu, mlango huo toba utakuwa umefunguliwa, bado watakuwa na nafasi ya kutubu. In Revelation chapter 2 verse 10. Na kwenye
kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa 10. So why, excuse me, why does the enemy, the devil, send his agents to infiltrate the church in the great tribulation? Even now they have begun, but I'm saying the great tribulation also. Je, ni kwa nini shetani anawatuma maajenti wake ili waingie kati katika kanisa katika dhiki kuu hata sasa hivi wapo sasa? To bring false teachings that remove the church from the path of holiness. Kuleta mafundisho ya uongo ambayo yanaondoa kanisa kutoka kwa njia ya utakatifu. To bring false teachings. Kuleta mafundisho ya uongo that detour the church. Ambayo inapotosha kanisa. From pursuing the destination of heaven. Kutokana na kuendeleza ile hatima ya mbinguni. To bring false teachings. Kuleta mafundisho ya uongo that adulterate the holiness of the church. Ambayo inanajisi utakatifu wa kanisa. And once the holiness of the church is destroyed, na punde tu utakatifu wa kanisa umeharibiwa, she is headed to hell with the devil. Ameambulia jehanamu pamoja na shetani. Because the Bible says, kwa sababu Biblia inasema, make every effort to live in peace with all people. Fanya bidii kuishi kwa amani na kila mmoja. And to be holy. Na kuwa watakatifu. He said every effort. Anasema fanya kila jitihada. For without holiness, kwa maana bila utakatifu, nobody will see the Lord. Hakuna mtu atakayemwona Bwana. So that is the agenda of the enemy to thwart, to frustrate the programs of the Lord in the church. Hivyo basi, hiyo ndio agenda ya shetani ili kwamba kujaribu kuharibu agenda ya Mungu katika kanisa. Why did the enemy decide to slaughter this church and not the woman on the beast? Ni kwa nini adui aliamua kuua hili kanisa na si yule mwanamke aliyejuu ya mnyama? I know that there is a judgment ahead of us here. Ninajua ya kwamba kuna hukumu mbele yetu hapa. That comes and knocks her out of the beast. Ambaye inakuja na kumpiga kumuondoa kutoka kwa yule mnyama. But I'm talking about the souls that are under this altar. Lakini nazungumza kuhusiana na zile nafsi ambazo ziko chini ya haya madhabahu. Why does the devil slaughter them and they cry out there? How long, Lord? How long, sovereign Lord? Ni kwa nini shetani anakuja kuwachinja na wanalia huko nje? Hadi lini, Bwana Mwenyezi? And the fallen church,